Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Katika siasa za uchaguzi uliopita, Rais William Ruto aliweza kutumia mbinu moja kuteka nyoyo za Wakenya. Kutumia makanisa kuyashawishi Wakenya. That is the method that President Ruto used kuweza kupata imani za Wakenya. Now, naibu raisi aliyeweza kuondolewa mamlakani Rigathi Gachagua ameanza kutumia the same script ili kupata uungwaji mkono wa mlima Kenya nzima kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Kumbuka kwamba katika kanda ambao niliweza kuwaundia siku ya Jumanne, niliwaeleza kwamba kuna makubaliano ya azimio na Gachagua kwamba Gachagua awe akitumia makanisa kila siku ya Jumapili, awe kanisani pamoja na kuweza kuhudhuria hafla yoyote ya mazishi upande wa mlima Kenya, ili kuhakikisha kwamba umaarufu wake hautaweza kudidimia kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Kuna taarifa ambazo nimeweza kuambiwa kwamba, wapenzi watazamaji, serikali imejaribu kusimamisha Rigathi Gachagua asija kaelekea kanisani upande wa Embu weekend hii, siku ya Jumamosi, kuhudhuria hafla ya kupewa mamlaka kwa askofu Kimani Ndungu Peter. Lakini upande wa Gachagua umeweza kusema kwamba lazima atahudhuria. Serikali imejaribu kusimamisha. Hizo ni taarifa ambazo ninaambiwa, I have my sources. Lakini Gachagua yeye ameweza kutoa poster akisema kwamba lazima atafika pale. So Gachagua is using the same script ambayo William Ruto aliweza kutumia kuweza kupata nyoyo za Wakenya. Jinsi ambavyo tunaambiwa kwa hiyo poster, na hii poster imeweza kutolewa na mmoja wa wale ambao tunaambiwa kwamba Gachagua ameweza kuteua katika uchaguzi ujao upande wa, I think ni Utaya mawapi, aweze kukua mbunge, atakuwa na wania kiti cha ubunge kupitia kwa tikiti ya chama ambacho Gachagua ataunda. Wahome Thuku ameweza kutuambia hivi: Deputy President Rigathi Gachagua dead this weekend. Alafu akaweza kututolea post ambayo inasema kwamba the People's Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua will attend the Episcopal consecration and installation of Bishop Elect Peter Kimani Ndungu as the Bishop of Embu. Nanielewa, kasema kwamba ni tarehe 16, na kipindi ambapo niliweza kuangalia kwenye kalenda yangu hapa ikaniambia kwamba tarehe 16 itakuwa ni siku ya Jumamosi, Novemba mwaka 2024. Bana Wahome Thuku akasema kwamba masani kuanzia saa 3 ya asubuhi. Venue ama ukipenda mahala ambapo hii function itafanyika ni upande wa Embu University Grounds. Unajua serikali ya Bwana Ruto ilikuwa ina expect kwamba Rigathi Gachagua akiondolewa mamlakani umaarufu wake utadidimia na ataacha kabisa kuongea na wananchi kutokana na aibu. Lakini inaonekana kwamba Gachagua ameweza kukubali kwamba ameondolewa mamlakani, ameaccept. Kipindi ambapo ameweza kukubali kwamba ameondolewa mamlakani, kitu ambacho ameanza kukifanya ni kwanza kuconsult ground. And this is what Gachagua is doing.
anataka kutumia kila platform ambayo anapewa kuweza kuhakikisha kwamba anajibu yale ambayo serikali inasema kumuhusu. Trust me. Siku ya Jumamosi utoko upande wa Embu, Gachagua lazima atajibu mawili matatu kuhusu na kuondolewa kwake mamlakani. Unajua weekend ambayo imeweza kupita walijaribu kumuuzia uoga Bishop amu kipenda askofu JJ Gitahi asija kamruhusu Rigathi Gachagua kwenda kanisani mwake. Walikuwa wanataka kutumia ile mbinu kuone endapo askofu JJ Gitahi atatishika. Endapo angetishika na kuweza kumzuia Rigathi Gachagua, bila shaka serikali ama makanisa mengine yangeogopa. Lakini kwa sababu Bishop JJ Gitahi aliweza kuonyesha ujasiri na akasema kwamba Gachagua ni mtu mwingine yeyote kama Mkenya yeyote mwenye atawezaenda kanisa, akaweza kumruhusu. Na kitendo hicho kikuweza kufurahisha serikali, waliweza kumtumia DCI mpaka siku ya Jumatatu. Na tunaambiwa kwamba serikali imejaribu kutumia mbinu kushawishi waandalizi wa mkutano huu wa kuweza kumpea mamlaka askofu mpya wa upande wa Embu, bwana Peter Kimani Ndungu, kuacha kumwalika Gachagua. Lakini upande wa Gachagua umeweza kutoa posta kwamba watakuwa upande wa Embu. Na Embu County ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko upande wa Mlima Kenya. Serikali inachukulia kwamba Gachagua ni tisho kwa usalama wa Kenya. Na watu ambao wanaketi, viongozi ambao wanaketi kwenye kamati ya usalama wa Kenya ni Rais Ruto pamoja na waziri wa usalama wa ndani. In short, hichi ni kitu ambacho kiliweza kusungumziwa kwenye meza ambayo Rais Ruto alikuwa, wakisema kwamba waweza kutumia vitisho kumuondoa Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa siasa. Kumbuka kwamba sababu ambayo inafanya Rais Ruto kutaka kumzima Rigathi Gachagua baada ya kumuondoa mamlakani, anataka Mlima Kenya iweze kusahau kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani, ili wale viongozi ambao waliweza kupiga kura ya kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka upande wa Mlima Kenya angalau waweze kurudi ground, waanze kuconsult ground, waanze kuuza sera za bwana Ruto. Wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya hawawezi wakaenda kuanza kuuza sera zao upande wa Mlima Kenya kipindi ambacho, mpenzi mtazamaji, Mlima Kenya Rigathi Gachagua anazidi kupita pita. Hawawezi kwa sababu bado wana Mlima Kenya wako na yale machungu ya wao kuweza kumuondoa Biti Maina mamlaka, yani kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Ukitaka kujua, juzi tuliweza kuona mbunge wa wapi pale aliweza kupigiwa kelele, I think ilikuwa ni Nyeri, alipigiwa kelele kabisa. Baka sasa hivi imefika kipindi ambacho wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wanalia the likes of Betty Maina, mahala ambapo aliweza kusema kwamba aia people say Mount Kenya MPs who voted yes during the impeachment are not doing well on the ground. Betty is not doing well. My question is this: is this the year of election and we are and have we declared interest on what we want? The answer is no. All these leaders are the custodians of CDF. You may be rich and fighting us on social media, but can you now give us space to serve the people and especially the vulnerable at the grassroots? All other regions have moved on. We are behaving as if we are election next week. So, Betty Maina ameweza kuonyesha kwamba ameanza kuogopa ground. Na nia ya President Ruto haikukua kwamba Gachagua aendelee kupita pita kwa ground kuzungumza na wana Mlima Kenya. Nia ya William Ruto ilikuwa ni kwamba wakimuondoa Gachagua mamlakani akimie. Na mrengo mpya ambao Gachagua ameweza kuunda, makubaliano yao wameweza kuelewana kwamba endapo patatokea mazishi upande wa Mlima Kenya, eneo la Mlima Kenya, Gachagua akimbie pale
aweze kufika pale. Vile vile afla ya kikanisa asija kakosa. Kama sasa hivi ameweza kualikwa kuelekea kwa kuweza kumpea mamlaka askofu mpya Peter Ndungu. Afla kama ya mazishi, kama sasa hivi wapenzi watazamaji, upande wa Murang'a County wanaomboleza nominated MCA ameweza kufariki. Kuna nominated MCA mwenye ameweza kufariki nasi kutoka kituo cha Kenyan Media tunaatuma rambirambi zetu kuelekea kwa jamaa na marafiki ya huyu kiongozi ambaye anaitwa Mark G. Wainaina mwenye aliweza kufariki baada ya kuweza kupatwa na matatizo ya lungs. Sijui wazo lako ni lipi upenzi mtazamaji. Serikali inajaribu kujaribu kumzima Gachagua, na Gachagua anaonekana kwamba sasa hivi ndiye ameweza kupasha misuli kudiradi, ameweza kupasha misuli kuhakikisha kwamba anazidi kupita upande wa Mlima Kenya wa mkatai William Ruto zaidi. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. God bless you. God bless our nation Kenya. Asanteni sana.